Maana neno lako linasema ya kwamba wale watu wamtumainie mwanadamu wamelaaniwa. Wale watu wamtumainie Mwenyezi Mungu wataweza kutumaini, wataweza kuinuliwa, wataweza kubarikiwa, wataweza kuinuliwa na India na zile shida anazozipitia zaidi ya yale matatizo anayopitia. Maana yeye ni Mwenyezi Mungu mwenye baraka, maana ni yeye mwenye baraka zote. Bwana, tunakiri ya kwamba wewe ni Mungu maisha, hakika kuna Mungu na mtu yote anayekutumainia Bwana na kabaki jinsi alivyo. Daudi amekwambia kwamba Bwana hajaomba Bwana mtoto mwenye haki akiweza kuomba mikate pale barabarani, ama akiweza kuombaomba Bwana. Yoyote anayekuja kwako mfalme ameweza kuinuliwa zaidi ya vyote. Yoyote akutumainie Bwana, yeye ameweza kuinuliwa na ameweza kuonekana wa maishani. Nasi asubuhi ya leo Bwana, tunaweka tumaini letu kwako mfalme, maana umekuwa mwaminifu maishani mwetu. Umeweza kutuonekania Mungu Baba, umeweza kutuinua na hata kutubariki zaidi ya vyote vile Bwana. Inuliwe Bwana na upewe sifa maisha kwetu. Worship you Lord of all. We bless you Almighty God. We give all adoration and honor God because you are great in our life God. Let's glorify His mighty name because He's the only God. You're a wonderful God of God. You're our pillar. You're everything to us, God. There's none like you, God. There's none like you, King of Kings. Receive all adoration. Receive all the honor, God. Thank you for loving us this much, Lord. Thank you, God. For we have trusted you fully, God. In our businesses, in our family, God. We truly trust in you. In this church of people about this. We truly trust you. We truly depend on you, God. Because there's none like you. King of Kings, we honor you because you're mighty God, and there is none like you. Receive all adoration, God. Oh,
asking that you may give you the interpretation of this meaning of His love in our life and to us. As even we are looking forward for the great service that is ahead of us. Through the power of the Holy Spirit. Our best teacher ever, our good Father. This morning we surrender unto you, God. We surrender unto you, Holy Spirit. May you come and fill our minds and fill us, O Lord. As even we are waiting for your word. As even we are standing before your presence. So Lord, we may not miss this purpose. We may not miss this purpose, O God. But you have created us, O Lord, because you are faithful, God. You are the King and you are the Lord of love. And Father, we don't want to go against your will. We don't want to go against the thing, O God. But we want to put our trust and our confidence in you, God. Because you are the King of the kings. Father, we bless you. We honor you, God. Tunakushukuru Mfalme kwa kila jambo ambalo linaenda kutendeka hapa. Hata kwa sababu ya neno linaenda kunena mahali hapa asubuhi ya leo. Maana tunajua kwamba Bwana ile ni neno linalotoka kwako. Na neno lako Bwana ni chakula chetu Mfalme. Maana wale wanaokula mkate Bwana hawezi kuishi njaa. Neno lako ni kama maji Mfalme. Napotunyunyizia Jehova hatuizi kiu kamwe Mfalme. Nasi Bwana tunajiachilia kwako Jehova. Roho Mtakatifu kaja katufunze jinsi ya kwenda kuelewa yale ambayo umeweza kuandalia siku ya leo. Mungine kama wewe. Maana tumaini letu lote tunaweka kwako Mfalme. Asante Bwana, maana uko pamoja na sisi asubuhi ya leo. Asante kwa kutujalia uwepo wako kuwa pamoja na sisi asubuhi ya leo. Chukua ushikane, maana sisi ni bure, sisi ni watupu Bwana. Bila wewe tumejiachilia kwako. Najua tunaweza kuwa na shughuli na hapa na pale Mfalme. Mahali ambapo Bwana tungeweza kukosea Bwana. Ee Mungu Baba, tusamehe. Tusamehe makosa yetu, tusamehe dhambi zetu Mfalme. Ee Bwana, maana sisi ni viumbe dhaifu wewe Jehova. Tusamehe maana tukisimama mbele zako Jehova. Wewe ni mtakatifu ya watakatifu Mfalme. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Mungu Baba. Tuhimidiwe na upewe sifa, maana wewe ni Mungu wa ajabu.
his people. Amen. Amen. Let's welcome God here to dwell in us. Thank you.
Thank you.
Oh,
Now, as Philip has no permanent place in the family, but her son belongs to the family forever. As Philip has no permanent place in the family, however lovely or however attractive as Philip is, the title remains as Philip. You are here, Philip, not better, but you are Philip. But her son has a permanent place in the family. Sawasawa? And the devil said, forgive me. So, if the son sets you free, you will be free indeed. I know you are Abraham's descendants, yet you are ready to kill me because you have no room for my word. I am telling you what I have seen in the Father's presence, and you do what you have heard from your father. I love that. Can you see the contrast? Can you see the contrast? Yes, God, I want to be. Now I am here to be meona kwa baba. Now I am here to be meona kwa baba yenu. Umanisha wa kwa tuwa wili ya mawa kwa na wazazi kwa mti. Ask your neighbor, who is your father? Do it again. Abraham is our father, the young son. If you are Abraham's children, said Jesus, then you would do the things Abraham did. As it is, you are determined to kill me, a man who has told you the truth that I heard from God. Abraham did not do such things. You are doing the things your own father does. We are not illegitimate children, they protested. The only father we have is God himself. Jesus said to them, if God were your father, you would love me, for I came from God, and now I'm here. I have not come on my own, but he sent me. Why is my language not clear to you? Because you are able to hear what I say. You belong to your father, the devil, and you want to carry out your father's desire. He was a murderer from the beginning, not holding to the truth, for there is no truth in him. When he lies, he speaks his native language. To all the liars in the church, lying is the native language of the devil. When he lies, he speaks his native language, for he is a liar and is the father of lies. Yet, because I tell the truth, you do not believe me. Can anyone of you prove me guilty of sin? If I am telling the truth, why don't you believe me? He who belongs to God hears what God says. The reason you do not hear is that you do not belong to God. What a powerful thing. The reason as to why you find it difficult to obey the word of God is simply because you do not belong to God. Anyone that is begotten of God finds it a delight to obey whatever comes from God. Hallelujah. Whoever is of God hears what God says and does not trouble in obeying. But whoever is of the devil will question everything the Lord says, for he does not understand it. I feel the anointing. Glory be to God. Yes, wanajibizana na wanadamu. Wanamwambia sisi ni wa Abraham. Wanadaya nawambia mimi. Nawambia chenye nimepata kwa baba. Wanamwambia sisi ni wa Abraham. Look at it. How many times is he saying that to them? Na nawambia wapo nyinyi ni wa Abraham. Mgetenda chenye Abraham alitenda. Lakini chenye mnatenda ni kinyume na chenye Abraham alitenda. Anasisitiza ya kwamba iwapo ninyi ni wa Abraham mkenijua. Lakini kwa maana ninyi si wake hamjui. Na nawaambia mbona sauti yangu iko kubwa sana kwenu kusikia? Mbona chenye nawaambia hakuwezi kukitafakari kwa haraka? Nawaambia ni kwa sababu chenye ninawaambia ni cha baba na ninyi si wake. Hallelujah. There is a language for every
generation. Ilipokuwa tumetoka kwa banyo, baba mkubwa alikuwa anatokea saa zingine ina besti na maitewa wanakuja kwa nyumba, wanaanza kuongea shek na shikamishi, wanasema nini, akasikia wakicheka, lakini ajui amecheka nini, kwa sababu gani? That's a language he can't understand. Hello? Kuna language ya hawa watu. Police. Akunde ni language ya kwa watanena na tutasikia. Kuna wakati nilikuwa na soma soma hapa na pale. Tukiwa na marafiki zangu tukapata an Indian code language. Tukaanza kuandikiana barua, tunakupatia hatuendi kwa bahasha upeleke. Kwa maana chenye unaona inendeleke. Hawezi shikamisha. Lakini mwenye unapelekea, kwa maana tuliketi pamoja, tukasoma pamoja, tukaona this is a coded language, na tukaamua this is our communication. So hatukuwa tunahitaji kuweka barua kwa bahasha, tunaandika upeleka. Unapeleka na uoni hivi. Mwenyewe akienda iangalie hivi, anasoma na anapata ujumbe. Kwa sababu gani? Chenye kiko pale, anakielewa. Vivyo hivyo, kuna watu jambo wanakuja kanisani, wanakuja kanisani lakini si wa baba, kwa hivyo baba akinena hawezi sikia. Mimi sina shida na watu kama hao, muendelee kuja ndio niendelee kuhubiri. Na hata ukikatalia nyumbani nitakuita by fire by force. Ni upige hapa. Hii usije ukasema huku sikia, utasikia kwa lazima. Jina la Mungu litukuke. Amina. Yoyote aliye wa Mungu atasikia chenye Mungu anasema na mkitii hataona kama ni Mungu. Yoyote asiyeelewa Baba atapinga chochote chenye Baba anasema. Kwa hivyo niseme hivi, the primary weapon of the devil to put a person into bondage is deception. The primary weapon. Na nilipokuwa nasoma, mimi nilifanya ECM, Art, Craft and Music. Mimi wa dede kidogo. Art, Craft and Music. Na tulifunzwa kitu ambacho nakumbuka, primary colors na secondary colors. Na tukaambiwa primary colors are the colors that you can mix and then you get all the other colors. Hallelujah. Ukisikia nasema, the primary weapon ya shetani, na maanisha kupitia hiyo weapon, hizo zingine zote kupatikana. Sikabu na nienawa. Primary colors zilikuwa tatu. Kwa hivyo ni kwe. Yellow. Red, blue and yellow. Hizo zilikuwa primary colors. Red plus blue equals. Blue plus yellow, zinapata rangi zingine. Those are the primary colors. So it is the foundation. When you the primary weapon, ya shetani, ya kufuka mwanadamu, is deception. What is deception? Deception. It is an act of deliberately making someone believe something that is not true. That is deception. Unangali? Kuhakikisha mtu ameamini kitu ambacho si cha kweli. Hiyo ndio deception. Kwa hivyo shetani, kitu cha kwanza ambacho kutumia ili amfunge na mnase na mfungie kwa boksi ya wanadamu ni udanganyifu. Deception. Glory be to God. God is a God who uses concept. God is a God who uses concept. Sawa sawa. Lakini shetani anatumia deception. Mungu hutumia concept. Sawa sawa? Mungu hutumia ni concept. Na concept ni nini? What is concept? Concept, it is an idea of how something should be done. An idea of how something should be done. Therefore, God has ideas of how everything in your life should be done. Mungu anawazo
kuhusiana na kila swala na maisha yako. Ana wazo la kupitia kila kitu unachokihitaji. Ana wazo ambalo ukilitumia utapata amani. Ana wazo ambalo ukilitumia utapata utajiri. Ana wazo ambalo ukilitumia utakuwa na raha. Naye shetani hutumia deception. Inaharibu. Sawa sawa. Proverbs 19 verse 17 is an example of a God's concept. Inasema nini? Proverbs 19:17. Nasoma kutoka version mbili za Bible, moja contemporary English version, na pia inasema hivi: caring to the poor is lending to the Lord, and you will be well repaid. That's a concept. That's a God's concept. Sawa sawa. Whoever is kind to the poor is lending to the Lord. The benefit of his gift will return to him in abundance. International Standard Version. Hiyo ni wazo la Mungu. Yoyote apeaye maskini kukotesha Mungu na atalipo. Na atafanya nini? Tukisema tupee maskini, shetani analeta deception kwa mwanadamu. Nasikia mtu anasema, kwani tutaishi kusaidia watu? Kwani tutaishi kusaidia watu? Deception. Kwa maana Mungu amesema, ampeaye maskini hunikopesha, nami nitamlipa. Na shetani yuajua hilo ni wazo. That's a concept ya kubarikiwa. Anakuja, anakuingisha kafiri. Kwani tutaishi kusaidia watu? Hiyo pesa hata ikiniani maskini. Sasa tunapeana tu wazi na nini. Hiyo pesa hata ikiniani maskini. Nani wakauti hiyo pesa ni ijulikani mfika. I salute you, brother or sister to the devil. Glory be to God. Because that's a deception. That's a deception. Are we there? Niendele. Kusema hii. Mungu. Mungu anasema watu watoe tithe. Watu watoe kwa kanisa na sadaka. Nasikia mwingine akisema mimi tithe yangu natoleanga street children. Mimi naenda kwa street napatia watu. Hizo zinaitangwa arms to the poor. Amen. Mungu atukuzwe. Hiyo inaitangwa arms to the poor. Hai ni ya kanisa. Ama mungiri unasikia akisema, mimi siwezi tolea watu pesa wakule. I salute you, familia, ya leke iye shetani. Haa, praise God. Kwa wana Mungu ni Mungu wa wazo, shetani ni shetani, waina, ama udanganiku. Na kitu cha kwanza ambacho hufanya mwanadamu afungwa na shetani, ni hiyo. Kuja kwa kanisa, unasema mbili imesema, watu wabaye decent. Unabade ni unataka. Unasema unajua, hii dunia si ile ya kitabu, hii dunia si ile ya kitabu, lakini Mungu ni yule yule. Hii dunia ndio sio ya kitabu, Mungu ni yule. Amen? Awine? Awine? Kali ya mwenzako kuna kitu inaitwa right. Mwambia kuna kitu inaitwa my right. Whether it is your right or your left. Or you are wrong. That's a deception. That's a deception. Are we together? Wacha ni kuambie. Tikisema ya kwamba the devil's primary weapon is deception. Kama umeoleka, ama umeoa, unataka kitu ndani yako ikuambie my husband anipendi. My husband anipendi. Zile vitu unaanza kutoa kwa hiyo nyumba ni za kushangaza. Na si eti upendi, shetani amekuingisha kwa bondi. Kama wewe ni mwanamke na umeoa, alafu kakitu ianze kukuambia vile mwanamke anipendi, umeingia kwa bondi. Umeingia kwa
Kwa maana shetani hutumia deception. Kuwa na disagreement haimaanishi hampendani. Jina la Mungu litukuke. Angalia mwenzako mwambie deception. Angalia wa pili mwambie deception. Kwa maana deception ikiingia inakoroga, inaanza kuzaa hatred na machuki, suspicion, fit of rage, mood swings, zinaletwa, as hizo zote zimeletwa by the primary one, which is deception. Hello? Which is deception? Are we there? And the only remedy to deception is to know the truth, and the truth is Jesus. And then Jesus will set you free. Uliza mwenzako, do you know Jesus? Wambie si yule wa kuona kwa sinema. Wambie yule si Yesu. Yule ni akta. Yule ni akta, sio? Nawasa? Ulize unamjua Yesu. Na mwambie si yule unasikianga akihubiriwa. Unajua kuna watu wanapewa Yesu wa kuhubiriwa. Huyo hakusaidii. Bibi atasaidia kuhubiri juhudi anavyo. Kumjua Yesu inamaanisha kuwa na ushirika naye na kuketi kwa mazungumzo naye. Watukuke. Back to our question. Can a Christian be owned by the devil eternally, ultimately, and legally? No. Nirudie. Mkristo anaweza milikiwa na shetani? Nikasema eternally, ultimately, and legally, no. Kwa maana mwanadamu yoyote aliumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. So legally shetani hana uwezo wa kumiliki mwanadamu. Are we there? Legally shetani hana uwezo wa kumiliki mwanadamu. Practically and functionally, yes. Practically and functionally, yes. Mwanadamu anaweza miliki mwanadamu. Nani shetani anaweza miliki mwanadamu. It is the question of who is calling the shots. The question of who is calling the shots. Inamaanisha the question of who is giving the commands in the person. Ni nani anayetoa amri kwa mwanadamu? Shetani hawezi kumiliki mwanadamu legally. Lakini kwa kutoa amri, shetani anaweza miliki mwanadamu. Hello? Ni nani hutoa amri katika moyo wako? Ni nani huamrisha matendo yako? Ni nani huamrisha mazungumzo yako? Ikija hapo, shetani anaweza miliki mwanadamu. Sawa sawa? Niseme hivi. A Christian can be trapped in a spiritual bondage. Mkristo yoyote anaweza tekwa in a spiritual bondage. Uwe umeokoka, you can be in a bondage. Na ni watu wengi sana wameokoka, lakini wanahitaji deliverance. Angalia mwenzako, kwambie deliverance ya wale wameokoka. Mwambie hata wale wameokoka. Wengine wanahitaji. Amen. Niseme hivi. Wakati mwanadamu huokoka, when a person gets born again, the evil spirits zinatokanga in the spirit of that man. Nataka uelewe vizuri. Ukisha sema na kuja mbele zako Mungu, nisamehe dhambi zangu, ondoa jina langu katika kitabu cha mauti, niandike katika kitabu cha uzima. Ukisha tamka maneno yale, kuna kitu ambacho kutendeka. The evil spirits zinaondokanga from your spirit. Kwa maana in your spirit now, the Holy Spirit has taken over. His spirit ni nini? Kwa maana mtu ana vitu tatu. Body, soul, and spirit. Spirit is that part of man that is conscious of God. Spirit niyo ndani ya mwanadamu, kuna kanafasi, kuna kakitu ambako kako sensitive kwa Mungu. It's very conscious of God.
kawaida. Ndio maana hata mtu akiiba atajirike, anasema ni Mungu. Anasema ni Mungu. Kwa sababu ndani yake there is a conscious part of God in every person, here in the spirit. Kwa hivyo mtu akikiri na akoke, hivyo spirit zinatoka kwa spirit yake, zinaenda. Spirit yake sasa inabaki na Mungu. Are we there? Lakini sasa kuna shida. But the evil spirit can inhabit the soul of a born again person. Evil spirit zinaweza ingia katika nafsi ya mtu aliyeokoka. Narudia. But the evil spirit can still inhabit in the soul of a born again person. Wow. Hii ni tamu. Usijali utaelewa, utaelewa saa hii tu. Angalia mwenzako mwambie utaelewa. Mwambie just a minute. Are we there? Nimesema ukiokoka, evil spirit wanatoka kwa your spirit. Wanaenda. Kwa maana your spirit is the conscious part of you. Lakini zinaingia kwa nafsi. Your soul. Now, your soul ni nini? Soul ya mwanadamu. This is the self-conscious part of man, whereby your emotions, your will, and intelligence seeds. So, ya mwanadamu, it is the self-conscious part, whereby your emotions, your intelligence, zinaketi hapo, and your will. Itakupa mfano, Yesu akiomba, anaambia Mungu, ikiwezekana ondoe hiki kikombe mbele yangu. Kwa sababu gani? Na anasema the spirit is willing. Why is the spirit willing? It is conscious of God, but the soul inakataa. Kwa sababu gani? The soul, it is the self conscious. Mungu anataka Yesu afe na roho ako sawa. Lakini nafsi yake inamwambia ukifiwa misumari utahisi uchungu. Are we there? Ukidungu utahisi ujungu. That is the self-conscious of man. Sijui kama umeli tendewa kitu kibaya na mtu. Ukubali ya meisha. Alafu upe. Ukipika mahali utuliza na mini mjinga aje na nyamaza. Urudi tena. Nakia ni kwa sababu kani? Kwa sababu in your spirit it is well. Lakini katika kutembea hivi your soul, your emotions, your will, your intelligence, ikainuka. Na kumbuka siku ni dadi wana ama dadi ya niko. Akisema ukiokoka saa hii na ukupe, unaenda mbinguni. Lakini ukiokoka saa hii, ukiwa hapa na urudi uketi, hatujui kama unaweza. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu ukiokokea hapa, the spirit imekubali Mungu. Unaweza maliza kuokoka, ukiketi, na kia kwa kuulize, hai, hata umeokoka. Umuongeleshe kibaya. Na umemaliza kuokoka. Ukikia kitu amulize kwa hali hata umeokoka, umuongeleshe kibaya. Kwa sababu gani? Umemaliza kuokoka lakini nafsi yako, your will, your intelligence, your emotions, bado pepo wako hapo. Hello? Kibana tunaweza kuja hapa, kanisani, naomba Mungu atuwezeshe tuwe wengi. Penye umeketi iko tu. Usikie kwenda haja, uende msalani. Ukienda msalani, acha apate kuna mtu mwingine amekuja. Aangalie aone kuna kiti, amlete amketishe hapo. Acha utoke penye ulienda msalani, ukuje upate kuna mtu amekalia kiti chako. Ai! Sukari na majani zote zinapanda simultaneously. Zote! Inamaanisha ni siye te ujiokoka, uviokoka, lakini kuna pepo anaishi kwa nafsi. Hello? Praise God. Ukiona mtu ameokoka na anaiba, usidau uokoku wake, acho le ameokoka. Acho le amefanya nini? Ameokoka. Lakini kuna shida.
baada ya kuokoka the spirit ilikubali Mungu, but in the soul where the emotions are, the intelligence and the will, kuna pepo kadhaa ziko pale. Kwa hiyo hata kama ameokoka akiona pesa anasikia mwiba. Ukiona mama akona usende na watu wengine wameokoka aje, ameokoka ni pepo imekalia mahali. Jina la Yesu litukuke. Jina la Yesu litukuke. Ukiona mtu ameokoka na ni msherati, usidhani wokovu wake, ameokoka. The spirit amekubali, but in the soul kuna pepo. Ulize mwenzako baada ya kuokoka. Ulize baada ya kuokoka. Kuna kitu kingine kilifanywa? Wana baada ya kuokoka unafaa pia kupitia deliverance. Hey. Wow. Kuna venye inaweza fika. Hii maneno ni moja tu. Ni moja full house. Ah, kuna venye tutaendelea ni ngoje full house. Sasa ni mtapewa full house ni vipi? Si mtapewa. Kama ninapojua mtapewa wiki moja full house. Ni atafanya ile difference zote. Wow. Praise God. Hawi idea. Now. Wacha niseme hivi. The evil spirits can inhabit your soul, even when you are born again. Sawa sawa? Are we there? Are we there? Na niseme hivi, hiyo part tunaita soul, ama nafsi ya mwanadamu, it is the part that is influenced by socio-cultural orientations. It is the part that is influenced by the socio-cultural orientations. Socio-cultural orientations. Roho ya mwanadamu haiwagi influenced by the socio-cultural orientations. Namaanisha moyo wa mwanadamu hauwezi kusumbuliwa. The spirit of a man haiwezi kusumbuliwa hata akikaa pamoja na wezi. Atakaa pamoja na wezi na atakuwa mwizi. Lakini usiniambie nitakaa pamoja na wezi na sitakuwa mwizi, kwa maana you have a soul. But since you have a soul, it will be influenced by the environment you live in. Hallelujah. Glory be to God. Ungekuwa hauna nafsi, ningekubali utembee hata na shetani mwenyewe na hata kukonvince. Lakini kwa sababu uko na nafsi, Psalms 1 ni lazima. Because you will be influenced, whether you like it or not, by the socio-cultural orientations. Sawa sawa? Wacha niulize swali. Ukiwa Nairobi, umebarikiwa, unataka house hiyo, na unasema utafutiwa washa yako. Mwenye akifika Nairobi atajua east na west ni wapi. Si ni kweli? Utamwendea Kiru, kama ni Wameru, kama ni Wakule kwingine, unajua si ni kweli. Kwa maana huyu atayepo kwa bus na bibi isimwe. Nimemweka kwa gari na upewe namba ya driver. Ukikaka unapigia driver. Amefika wapi? Tafadhali simama ili wea, chunge sana. Kwa maana wanaweza simama ili watu wajisaidie hapo tena. Na akija Nairobi, anakaka anakuwa very, kwanza anakuwa mzuri kabisa. Wacha aanze kuassociate na household wengine. Anamea pete. Hiyo ndio inaitwa socio-cultural orientation. Kanamea pete. Unakaa unasema nitafutieni mwingine. Huyu ameharibikia huko. Shida ni the soul. Praise God. Praise God. Are we there? Wakati wa kwanza mtu kuajiriwa kwa haki na mikono mirefu, yani ya kwa haki serikali,
Wakati wa kwanza mtu kuajiriwa anakuwa mwaminifu. Hata ajui kuiba pesa na kompyuta, hawezi. Hata akitumwa anarudishanga change. Hata wakienda out, haulizi ulitumia pesa ngapi. Anasema mimi niliingia hapo Tiru, nikachukua matatu, kwenda Meru nikalipa 700. Analipaniwa 700. Wacha akaikae na wengine, wamchague. Mwambie kampuni hii, chanuka. Si eti kusema ulienda na 700, weke 2000. Hapa nitalipa. Socio-cultural orientation. Why? Because there is a spirit, a demon. Kwa mahali pale. Mara ya kwanza ukifungua duka ujiwaki kuiba. Hata kupimu unapimanga vizuri. Na watu wanakujanga kwako sana. Kwa sababu wanajua hii wanii interview. Waibi. Waje ukaekae na wengine. Ndio utajua unaibangwa. Wajienda kuhesabiwa pesa bank. Mtu hesabu hivi akushe kamoja. Anakuhesabiki lakini anakusha kamoja. Ukiniwa kidogo. Na anakwambia hii pesa yako kio. Alipokuja kitapo, hata ukimpatia excess, atakwambia pesa yako ni excess. Lakini kwa sababu ya socio-cultural orientation, amekuwa busy. Because of the soul. Because of the? Of the soul. Amen. Kanisa tumebarikiwa na kina mama wale yang. And example, charity for the young mothers. Young mothers, they are very obedient to their husbands. Ngoja waingie kwa kikundi fulani. Wanamea pembe. Socio-cultural orientation. Kitabu ukiona mse, hata mkikunywa turuki, yaani turuti. Mkikunywa turuti ile ya black. Mkikunywa na blani. Na kwa sara, wati waje kutembea na kina mama wengine. Ndio utajua mwanaume ulizo wewe ni mwanaume namba ngapi. Socio-cultural orientations. Mwanaume anaanza kujisikia mke wangu amekaa nini? Si amekaa nini? Socio-cultural orientation. So part of deliverance in this service ni watu wengine kuachana na wengine. Jina la Yesu litukuzwe. That is part of deliverance. So today I'm preaching. And I'm not bringing a message of togetherness to everyone. I'm bringing a message of separation. It's part of deliverance. It's part of deliverance. Wanaume alikuwa anafika kwake na ana shida. Wacha ajiunge na wanaume wengine. Anaambia mwani wewe ni mbuzi. Ama kuku kuendanga nyumbani ati si. Socio-cultural orientation in the soul. Kuna pepo ishi hapo. Maria mwenzako kuulize, kuna mahali ulipotelea? Si umuulize kuna mahali ulipotelea? Hata wengine walipokuja kwa hii kanisa walikuwa waaminifu sana. Waaminifu sana kwa kanisa. Wachelewi na kanisa. Wakiambia kuna divai wanakuja, wakaambia Wednesday ni fellowship, wanakuja mbio, waacha jiunge na wengine. Hao watu wananga kazi ya kufanya, watakupotezea muda. Socio-cultural orientation, giving a room for a devil. Ai, watu wengi ambao ni vichwa kubwa hawako hivyo, wamefanywa na wengine. Uliza mwenzako who has influenced you this far. Would it say the Holy Ghost or is it a friend somewhere? As you would say, would it say the Lord that you come and you're thinking? Praise God. Praise God. Hallelujah. Let's get to the top as a revival. Let's get to the 100,000. Moyo ni mwako utasikia kutoa. Ngoja ukutane na Kasina Village. Ewe ukutane liyo sapria, akukerishe. Akuonyeshi yo revival, kuna wale watu walipo wacha watoe.
usitoe itatolewa. But sociocultural orientation, you are giving a room for a demon, in your heart. Jina na Yesu nikombea. Hallelujah. Hata watoto, hata yuti. Mtu wajue primary ya kwa sawa. Wacha ende body. Akienda body, anaanza kuwa influenced in the soul, the sociocultural orientation. Wacha umnunulie simu. Na achue simu uwekwa password. Wisha. Are we there? Najua watu wengine before waende tertiary institutions, walikuwa sawa. Lakini baada ya kwenda huko kumie nani? Hello? Because I have a friend, a very good brother, tulisoma naye, alitupatia testimony yake. Nikiwa ushirika, nikiwa tumejia hivi. Akatwambia, alikuwa na rafiki yake mmoja, alimwamini sana. Na huyo rafiki yake, akamuintroduce kwa kitu tunachoita masturbation. Na akatwambia, amekaa miaka saba, akijaribu kutoka kwa kile kitu, akilemewa. Through the message, hata kwa kanisa utakuta wandugu, wanana, wameokoka. Wamebanga vizuri wakikuja church. Lakini ni watu wa pornographic materials kwa simu zao. Hei, wameanza kutuingilia. Hiyo ni deception. Kisema na kuingilia ni deception. Kwa wana na kukukishu kwenye. Praise God. Mungu wakute saa hii, akukue siku zote, na atuwekee screen hapa. Hapa, tapata watu wako na pio. Tapata jamaa ziko pio. Mabikia yangu itaono hapo. Napotea. Niyo kanisa hakuchi tena. Anu, sociocultural orientations. Sociocultural orientations. Kavide, hata watu wengine wako wanajua vitu ni kufundishwa kwa maana there is the soul in a man. Kavide, kavide. Amen. A spiritual body results to a spiritual stronghold. A spiritual body results to a spiritual stronghold. To a spiritual stronghold. Are we there? Are we there? Yes. Now, what is a spiritual stronghold? Kuna mtu ambaye anaitwa Frantipi. Frantipi ameandika vitabu kadhaa. Kitabu chake kimoja ni The Three Battlegrounds. The Three Battlegrounds. Na through the inspiration ya Roho Mtakatifu, amedefine stronghold vizuri sana. Akasema, a stronghold is an area in a person's life. An area in a person's life whereby they defend it from God. An area in a person's life whereby a person defends it from God. Mahali katika maisha ya mwanadamu, mahali ambapo huyo mwanadamu anakinga sana Mungu asifike hapo. I'll give you an example. Mhubiri akijamba, haubiri sana mambo ya sexual immorality. Na usikii unaweka defense. Na usikii unamchukia. Inakuambia that's a stronghold. You are defending that from God. Unataki Mungu afike hapo akutoe hapo. Ndio maana unaanza kuchukia vile mhubiri. Na unaenda kusema, sio anatuletea mhubiri na gari siku hizi. Si mhubiri shida ni pepo. Hallelujah. Mhubiri akuje ahubiri sana mambo ya kutoa. Faithfully. Nanda ukiambia watu, kataka ukatuletea ya tuko toto na tuko itaira pecha. Wewe sema sana.
Lakini mimi sina shida, unajua ukisema sana nisikie naelewa nini shida yako. As a pastor, I know what I'm dealing with. Glory to God. That is the kind of a pastor you have. When you speak so much, I know so much about you. And I thank God for that. Nisikie injili inakukwaza. Inamaanisha hautoaji. Na utaki Mungu akukuze akutoe hapo. That's a strong word. Amen. Nisikie mhubiri akuti anene sana mambo ya family na hivi. Na usikie kitu inakukwaza sana. Hautaki kusikia huyo mhubiri tena. Ni kwa sababu you have a strong word as far as family issues is concerned. Na unaidefend, utaki Mungu akutoe hapo. Hiyo ndio strong word. Kani ya mazina kwa mbizi ya kuna injili ya upeli kustrong. We, muulize vizuri. Muulize, msalimie, msalimie, muangalie. Mwambia kuna aina ya injili upeli kusikia. It is a strong word. It is a strong word. Are we there? Na hiyo ni mahali ambapo unatipe, utaki Mungu afikie. Utaki Mungu afikie. Unataka kubarikiwa na utaki Mungu afikie hapo, lazima afikie hapo ndio. Okay. Praise God. Amen. Amen. Wacha nikuje kwa vijana. Tukianza kuongea mambo ya dress code na mambo ya styles hata za contemporary. Kwa vijana akisema kwa ni kanisa ni moja. Kanisa si moja, lakini shetani ni yule yule. Kanisa si moja, lakini shetani ni yule yule yule. Amen. Kwa injili ndio tunafaa kuhubiri. Ikihubiriwa kanisa zote, wakatae kuja kizao. Halo? Lakini niliwaambia kitu moja ambayo sitaki kuwa kama Moses. Moses was a good man, most humble, but he led the biggest funeral delegation, or a funeral man, the biggest. Kiri deote, inakuma jam one, apart from Moni. Aina wale akua nakadisa ya 300, na mbinguni, ni mmoja. Afadhali hiyo kanisa tukunge, tukafanya kanisa kine. Hey, nikijua hii kanisa. I'm still in Eno, and you're not responding to this message. Nitaenda kwa Mungu nimwambie hapana hii kazi tena. Huu sio mimi. Hello. I don't delight in what you give in this church as much as I delight in you knowing the truth. Sifurahi sana chenye mtapeana hapa kama venye nafurahia ukishika kweli. Kwa maana ninajua ukishika ukweli hata tuagane katika haya maisha utafika. Utafika. Glory be to God. Niseme hivi. A stronghold is a wall erected between oneself and Christ the Savior. A stronghold is a wall. Hiyo ngome. Ngome ni ukuta unaojengwa kati ya mwanadamu na Kristo. Ndio Kristo asifikie mwanadamu. Hiyo ndio ngome, stronghold. Are we there? This wall is built through rebellion. Huu ukuta ujengwa kupitia rebellion, ignorance, deceit, and carelessness. Hivyo ndio mwanadamu ujengwa huu ukuta. Nitarudia. Huu ukuta ujengwa kupitia rebellion, kupitia ignorance, kupitia deceit, kupitia carelessness. Kupitia carelessness. Now, rebellion ni nini? What is rebellion? What is rebellion? Rebellion is opposition to someone in authority. That is rebellion. Hello? That is rebellion. Kanisa leo ni sinemaha na leo sinemaha. Niki sana. Sidiyo? Mtu asipo wakiri na kuizaji kisho kwa TV. Na
Na si Pontrina kasi si Toja o Supa. Ama kwa Bishop. Nina la mungu likumuke. Yani kwa kanisa yetu Methodist tumeondoa reasoning together. Kabisa haiko rebellion. Na ndio maana Mungu hapatikani kwa kanisa. Ndio maana Mungu hapatikani kwa kanisa. Kwa maana we rebel, we are building a wall. We are building a stronghold. Are you together? Ignorance is lack of knowledge or deliberate disregard of important information. Here is ignorance. Ignorance ni kutojua ama ni kujua na kudharau. Those are two levels of ignorance. Kuna watu ambao ni ignorance kwa maana hawajui. Na hiyo ndio Mungu usamehe. Kuna wengine ni ignorance kwa sababu wanajua na wamepuuza. Sikiliza mwenzako yako ni gani? Kama kunani. Hiyo ndio tunaita ignorance. Ninajua na nimepuuza. Na kuna mwingine ajui. Amen. Amen. Hizo siku nimeupiki hapa. Kuna mtu kwenye ajui kupiga siasa uongozi wa kanisa ni makosa. Na tukifika wakati wa uchaguzi kuna watu watapinga. They are ignorant. They know. Lakini wanapuuza. Wow. Hizo siku nimehubiri kuna mtu ajui kulagai mwenzake ni makosa na ni dhambi. Na mbona unalagai? Mbona unalagai wengi? Hizo siku nimehubiri kuna mtu ajui kufanya biashara na usiheshimu watu wengine ni makosa. Na mbona hizo mambo zinaendelea? Hizo siku tumekaa naye kuna mtu ajui. You must create time for God. Hallelujah. Amen. Wewe kama unajua na unafanya, that's a level of ignorance. Glory be to God. Are you there? Deceit ni nini? Deceit, hiyo is representing the truth to get advantage. Hiyo ndio deceit. And since God is light, this wall will cast a shadow on your soul, creating a dark place whereby the devil can operate a shock or a whoosie. Last night when you were here, kuna watu, unaweza apatia shetani nafasi ya kuwe kioski wako. The transactions. Wacha ni kupea example. Awoni sahibi ya jenjamazi na njibiria the professor of politics. Daniel Toroitich ya nakuona. Siku ingine Alonso kwa interview anasema, ndugu yangu Raila alinitangulia lakini hata mimi nitaenda. Hata mimi. Na wengine wanazuiliwa kumuona. Na Arabuto. Anaenda kuona Arabuto ya Arabuto. Kwa sababu gani wanakimbia kumuona? Ni kwa sababu gani wanakimbia kumuona? That guy has established himself from a teacher to a professor of politics. So hata kama tunasema aliharibu nchi, bado yeye is a consultant. Bado yeye is. Do you know in every church there are consultants of evil? In every congregation, there are people who have elevated themselves to the level of consultant of evil. Kitaka kuburuka kanisa, mgaenda kwa soe tuwa na kukietisha na kueleza ni aje. Amen. Huyo jamaa amekuwa huusi ya shetani. Najua ni kile kiki ya loo umeanza kuona huusi liko wako. Kwa maana unajua. Ando ukitaka kukoroga event fellowship. Si kina mama wote wanaweza kukoroga event fellowship, lakini kuna mmoja anaweza peana hint. Hata asipokuja, anaweza peana hint kwa simu. Ndio kutakoroga. An expand of emo. A devil's will say. Nenja tabu ni nipi kwa.
Na inua mkono na kutinigua peke yako. Na kusudi langu, kusudi la Mungu kwa kuleta hapa ni kwamba by the time niondoke moja, all the devil shops and do sales zitakuwa vacant. Zitakuwa closed. And the new management of Christ. Kwa hiyo usisikii imekuwa sasa ni kwanza kusema hii break katikati ubarwa. Uba wa kwa tebo wewe. Niasa imeitaisha. Na nimekaa nikiwaambia ukisikia nitoke sana ya siku kubali hili neno haraka. Ukilikubali haraka hata kesho litimie. Naenda. Lakini the more you resist, hallelujah, the more will be here. Heko zeo. Glory be to God. Welcome to resist. The more you resist, the more I'm here. Sababu kuna jamaa zingine zinahitaji anointing yenye Mungu amenitia ndio zitulie. Hata kanisa zetu zina watu wanatishia wachungaji mpaka mchungaji anakwiti na anatoroka. Na anakataa kurudi, anatoroka. I believe I have the anointing of Jeremiah. My head is as hard as a flint stone. Amen? Are we together? Yes. So kama anatoka umoja, ni ukubali neno haraka haraka. Unaona venye safari kwa kinakula mtu. Ukule neno haraka hiyo. Amen? Kanaenda haraka. Hata kesho. Kwa utukufu wa Mungu. Lakini ukiwa hapa unarisisi. Mungu atazidi kuniweka hapa. Ndio nikuhubirie hii injili. Natia mimi nitakuhubiria tena. Amen. Na mkikataa kusalimia nikikutana na kusalimia. Ukininyamazia na kusalimia hata tena. Kwa sababu sanamu ni za Mungu. Mungu atukuzwe. Amen. Are we there? Are we there? This dark place becomes Satan's operation ground. Hivyo ndivyo ngome hujengwa. 2 Corinthians chapter 10 verse 3 to 5. 2 Corinthians 10, 3 to 5. For though we live in the world, we do not wage war as the world does. Amen? The weapons we fight with are not the weapons of the world. On the contrary, they have divine power to demolish strongholds. We demolish arguments and every pretension that sets itself against the knowledge of God. And we take captive every thought to make it obedient to Christ. Glory be to God. Glory be to God. Are we there? So leo nasema hivi. Leo nasema hivi. The problem is not the demon. The problem is not the demon. The problem is the individual. The problem is not the demon. The problem is the individual. Uliza mwenzako, do you have a problem with a demon? Wewe muulize vizuri, do you have a problem with a demon? Mwambie the demon is not the problem. You are the problem. Gimana mtoto anakimbilia mama? Gimana unakimbilia mama? Mungu atukuzwe. The other Sunday in December, the devil or there is no demon that will override your free will. Hautaifatana na shetani, akushike, akuangushe, akupige mieleka, akulazimishe kitu uongo. Hata wale wezi wakanza ni wabaya kuliko shetani. Wabana watakuja akushikie kisu, akulazimishe, umpatie simu. Shetani hapanya kiko. Hapana, anakujanga munenegotiate. Ugalia mwenzako mwambie, the devil is a perfect negotiator. Hapo nata kwa hivu. Hapo enda tuwa mchukui, aliingia kwa negotiation. Angalia mwenzako wenye, mwambie wenye walau to
sit on a negotiation table with the devil. Mwambie ukikubali kuketi kwa meza ya mazungumzo na shetani. Mwambie birth certificate ya shetani si kama yako. Kama yako ni ya 1860, ya shetani ni ya kitambo sana. So anajua how to get away with things. Ndio maana Biblia inatuambia to resist. Tufanye nini? Tufanye nini? To resist. Na nilisema ya kwamba shetani na Mungu ni roho. Na roho haiwezi kuja kufanya vitu hapa. Inategemea mwili. Sawa sawa? Inategemea? Kwa hivyo kuna wapo mtu atajipeana kwa Mungu mwingine kwa shetani. Kwa maana mwili ndio hiyo kazi. Wapo umepeana kwa nani? Kwa Mungu kwa shetani. Glory be to God. The problem is not the demon, but the pastor. Demolish the stronghold, and the light of God will come shining in your soul. Amen. The light of the gospel will shine in you when you demolish the stronghold. Demon! Wow! So after this, kuna vitu ulikuwa unasoma ufai kusoma tena. Kwa maana ukisoma you are helping the devil to set a shock on your soul. Kuna mazungumzo ulikuwa unakaa kusikiza utasikiza tena. Kuna watu ulitembea nao sana unaacha. Kuna miziki ulisikiza sana ukaachana nayo. Kuna vipindi kwa TV uliona sana ukaachana nazo. Amen. Great service. Unaweza kuja kanisa na hudumu. Lakini kama wewe unapenda sumpokea, unaweza itazama mpaka saa 7 na unaikumbuka series yote hata kama ni ya mwaka mmoja. Na unakumbuka main characters. Na nikikuuliza the main character in the book of Judges. Hawezi sema. Mungu atukuzwe. Mungu atukuzwe. Tukichukulia Mungu sisi asimba pekee kwa sawa sawa. Amen. Amen. So you demolish the strongholds and out goes the devil and the demons and you are free man. For Christ came to set us free. Tunaendelea sana. Hii series inaisha. Tunaendelea sana ndio tuangalie strongholds uingilia wapi. So that by God's grace we are going to demolish them. Amen. Sunday we are dealing with the strongholds. Aliye mwenza kumwambia deliverance. Mwenza wa pili mwambia deliverance. Wow. Next time, mpatane hapa. Tusikize Mungu akiongea. Sana wakati kama, si kama waleo leo tukichelewa wengi. Mpatane mapema. Mpatane? Mpatane. Mpatane na mpatane wate kuchelewa kanisani ni strong. Kuchelewa chati ni strong. Kwa maana angalishwa wale mmeajiriwa na unafaa kuwa kwa ofisi saa moja. Kule kanakwani. Jambo without jambo. Kwa hapo saa moja. Lakini kwa kanisa God will understand. Because God is EPC. Hello? Praise God. Fanya kazi kama utakuwa next week, Monday. Unaanza kuomba ruhusa last week. Lakini kwa kanisa, mwetie mbele. You can come and go as you wish. Hapo kwa wiki tatu bila kuja, kwani kuna nini? Utajua kunacho. Amen. Nimeona ndio uko hapo bila kuja tu saa kesho. Yo nauliza maswali yenye nasikia. Wengine wajiuliza. Hata tukiwa sisi tunaambia hii. Hata tukiwa sisi tunaambia. Na jibana tutapata nini mambo? Jinsi tulivyo. Angalia mwanzo kwa mwambie ni mwanadamu. Na
Natukuja na pesa ya kukonsol familia. Si Mungu wabadilisha.